Mama Sarah Obama, nyanyake ama bibi aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, hatimaye alipumzishwa kwa uzingativu wa itikadi za Kiislamu katika boma lake kijijini Kogelo, kaunti ya Siaya mapema hii leo. Viongozi kadhaa serikalini walihudhuria hafla hiyo, akiwemo gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na waziri wa mambo ya nje Rachel Omamo, ambaye alisoma risala za rambirambi za Rais Uhuru Kenyatta. A home that must remain a shrine to the whole world, because from it has come men from humble beginnings, women from humble beginnings who have made history. So in the county of Siaya, the village of Kogelo, surrounded by all the development projects that have emerged here recently, including Senator Barack Obama Secondary School, including the school that Auma and her brother have built here for young kids to develop their talent. Nilipata bahati ya kusafiri pamoja na mama kwenda katika nchi ya Saudi Arabia. Tulienda kutekeleza ibada ya Hija katika mwaka 2010 na pia vile vile katika mwaka 2012. Tulikaa na mama tukatekeleza hiyo ibada, na katika wakati ambao tunatekeleza ile ibada ya Hija kule Mecca, mama kaniambia ya kuwa mimi sasa hivi hata nikiaga, nikitoka katika hii dunia, roho yangu ina furaha kwa sababu nilikuwa natamani kuja hapa. Na kisha akaniambia kuwa wakati nitakufa unizike. Mimi nikamwambia mama, kifo ni mambo ya Mungu, mimi naweza nikakutangulia. Akacheka sana, akasema hapana, mimi ni mzee sana na wewe bado kijana. Kwa hiyo maombi yake naona Mungu amekubali. Mtazamaji, bunge la taifa